Biashara sio bahati, biashara ni mfumo. Na ukitumia mfumo ambao umeshafeli, tarajia kupata matokeo yaliyofeli. Ukifanya biashara bila kujua ni mfumo, ukaamua kufanya mwenyewe, ukaanza kujipambania mwenyewe, kila kitu mwenyewe, ndio kutoka sifuri mwenyewe, upambane mwenyewe, tarajia kuchukua muda mrefu wa kwanza kufanya trial and errors, majaribio, kuanguka na kusimama kwa muda mrefu zaidi. Alafu mwisho wa siku wenzako ambao wamekutana na umeanza nao wakakutana sehemu, wakapata mtu sahihi ambaye akawapa mfumo sahihi, wakaujaribu, wakaufanya, kwa sababu umeshatoa matokeo, wao watatoka na watakuacha hapo hapo sehemu ulipo. Hii inamaanisha nini? Iko hivi, biashara ina engo 5 kubwa. Engo ya kwanza kitaalamu wanaita production. Engo ya pili ya biashara ni tunasema marketing. Namna gani unawasilisha hiyo huduma ulionayo kwa wateja, kuambia wewe ndo na hiyo huduma. Sehemu ya tatu ya biashara ni sales. Ni mfumo gani wa upokeaji wa mapesa na mzunguko mzima wa biashara yako unaingia kwenye biashara yako. Engo ya 4 ni tunasema administration, uendeshaji. Ni kwa namna gani umepangilia mwenendo mzima wa uendeshaji wa biashara yako hiyo. Lengo la 5, sehemu ya 5 ni delivery. Ni kwa namna gani watu wataweza kupata huduma yako. Kwa mfano, unafanya biashara huko Dar es Salaam, wateja wako ni watu wa mkoani. Wanapataje huduma yako? Hujaweka mazingira, ila huko Kinondoni unauza, wanategemea watu watakuja kununua na kupata pesa. Huwezi pata pesa. Unafanya biashara, wateja wako ni watu wa East Africa. Hujaweka mechanism ya watu kupata huduma yako, either ni kwa delivery, dropshipping, ni online, ni sehemu gani wanapata huduma, hujaweka. So wewe umekaa hivi unatarajia siku moja utapata hela kwenye biashara ambayo umefanya, hujatengeneza mazingira. So hizi subsystem ukizijumlisha kwa pamoja ndio unapata system moja. Sasa kwa nini nasema biashara sio bahati? Lazima kwanza ujue hizi subsystem moja baada ya nyingine inafanyaje kazi, mgawanyiko wake upoje, unawezaje ukaitumia wewe kwenye industry yako, kwa sababu kila mtu yupo kwenye industry yake. Mwingine anauza nguo, mwingine anafanya usafirishaji, mwingine anafanya dropshipping, mwingine anafanya online business. Hizi zote lazima ujue mimi kwenye engo yangu hivi vitu vinakaa wapi. Ndio maana sasa ukitaka kutegemea bahati itokee upate matokeo, utakaa hapo na bahati yako haitotokea. So lazima uanze kujiandaa na kujua nini ufanye na ufanye kwa wakati gani na kwa mazingira gani. Eventually unajikuta umepata matokeo yanayofanya kazi. Kama ni mfanyabiashara, mjasiriamali, na unatamani kujua ni namna gani ya kuweza kujua hii system ya kurun na kuendesha biashara yako ni ipi, inafanyaje kazi na kwa namna gani, comment neno kozi hapo chini, then nitakufikia kukutumia kozi hii maalum ambayo inafundisha juu ya system ya kuweza kuoperate kampuni ama biashara yako yoyote ile kwenye industry yoyote ile. Na kama unaona video hii nje ya Instagram, kwenye caption kuna namba ya simu ya WhatsApp. Tuma WhatsApp neno kozi kwenye hiyo namba, then tutakupatia kozi hii moja kwa moja kwenye WhatsApp namba yako sasa hivi.